It is still amazing grace. Bado ni neema. But the bit is different. Lakini ile bit ni tofauti. Ni rare. Kuwa tofauti. Hallelujah. Hallelujah. Don't stick to one liners. Usikae katika line moja tu. No, there are songs which have one line, then you repeat it for 1 hour. Kuna nyimbo ambayo iko na line moja ni ya kurudia lisali zima. Work on songs that carry wing, that have a message and that have an impact. Fanyia kazi nyimbo ambazo zinaweza kuadhiri, ina mizani na inaweza kuguza watu. Hallelujah. Amen. Number 3. Ya tatu. How do I make my gifting valuable? Nitafanyaje ili kipawa changu kiwe na thamani? Safadhali kuwa na mwelekeo. Face the direction. Angalia elekea. You are meant to go. Mahali ambapo unatazamiwa kwenda. Stick to that direction. Kaa kwa ile laini. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus Christ. Let me say this. Wacha niseme hivi. A life that is lived for the kingdom of God. Maisha yanayoishiwa kwa niaba ya utukufu. Immeasurable influence. Iko na uadhiri usiopimiwa. Unstoppable influence. Bila kusimamishwa. Listen to me today. Nisikize leo. Great people. Watu wakubwa. Have been made great. Wametengenezwa wakao wakubwa. By big problems. Kwa sababu ya shida nyingi na changamoto. That was solved by their gift. Ambayo ilipatwa pamoja na kipawa kile. Bill Gates. Bill Gates. He discovered something. Yeye alifungua kitu. He made a software. Akatafuta software. He solved a need in the IT world. Na akaweza kuleta suluhisho katika ulimwengu. He became so big until the American Senate had to sit down and tell him you cannot become bigger than what you already are. Akawa mkubwa mpaka Senate ya Marekani ikasema hauwezi ukawa mkubwa kuliko vile ulivyo. Because he was now bigger than a nation. Kwa sababu alikuwa sasa anakuwa mkubwa kuliko taifa. Listen friends. Nisikize marafiki. Find that thing that the world is looking for. Tafuta kile kitu ulimwengu unatafuta. That God has given you ability to solve. Na bayo Mungu amekupatia uwezo wa kusuluhisha. Discover a problem. Fumbua shida. I am looking for people in this house. Natafuta watu kwenye chumba hiki. Who will cause cancer hospices to go broke? Ambao watasababisha hospitali ya saratani kufungwa. Amen. You know why? Unajua kwa nini? Because they shall carry a solution without cable. Kwa sababu watakuwa wanabeba suluhu. They know that I carry healing. Wanajua wanabeba. And I know that there is cancer. Na wanajua kuna saratani. So Father, in the name of Jesus. Kwa hivyo Baba, kwa jina la Yesu. Increase the gift of healing in my life. Ongeza kipawa cha uponyaji ndani yangu. Impact of healing in my life. Ongeza kuadhiri kwa uponyaji ndani yangu. Increase the impact of who you are meant to be. Ongeza kuadhiri kwa vile ulivyoniumba niwe. Amen. As you increase it. Na unapoiongeza. Let a solution be released in my generation. Wacha suluhu iachiliwe katika kizazi changu. You are born to be remembered, not to be forgotten. Umezaliwa ili kukumbukwa, sio kusahaulika. When we say Wayne Rooney. Unaposema Wayne Rooney. We all know it's football. Tunajua hiyo ni kandanda. When we say Serena Williams. Tukisema Serena Williams. What is that? Tennis. That is tennis. Yes. When we say Paul Telgat. Tukisema Paul Telgat. What is that? Jabbar. When we say Tiger Woods. Tukisema Tiger Woods. What is that? Ask your neighbor, what is your name? What is your name? If I tell you your name. Nikiweza kutafuta jina lako. On Google. Kutoka kwa Google. How many pages will I find? Nitapata kurasa ngapi? But a day is coming. Lakini siku yaja. When we Google your name. Wakati tunatafuta jina lako. You shall get 100 results. Tunapata suluhu. You shall get 10 pages. Tunapata kurasa 10. Hallelujah. Hallelujah. Silas Kiprotich. Silas Kiprotich. But Silas Kiprotich. Silas Kiprono. Kiprono. Yes. Education. Masomo. Hallelujah. Amen. Silas Kiprono. Silas Kiprono. Silas Kiprono. Silas Kiprono. Work. Kazi. Yes. Ministry. Huduma. Silas Kiprono. Silas Kiprono. The dead raised. Ambao walifufua wafu. Amen. Amen. God wants
must increase your value, but you must partner with him. Mungu anataka kujua kiwango chake, lakini lazima ujiunganishe naye. Hallelujah. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Praise the name of Jesus. Amen. Praise the name of Jesus. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Amen. What is within you? Ni nini kilicho ndani yako? Is greater than what is ahead of you. Kile kilicho ndani yako ni kubwa kuliko kile kilicho mbele yako. Because when you work on what is within you, kwa sababu ukifanyia kazi kilicho ndani, it shall determine the greatness of what is ahead of you. Itasababisha kile kilicho mbele yako. Hallelujah. Amen. Stop these small battles. Wachana vita hivi ndogo ndogo. Small battles. Wachana vita hivi changa changa. Sexual immorality. Mambo ya usizi. Struggling with pornography. You know, masturbation, small things. Mambo ya picha mbaya mbaya. Changing girlfriends, you don't have time. Kubadilisha wanawake, hiyo sio kazi yako. You don't have time. Hauna wakati huo. There is no time. Hakuna wakati. Use your time now. Tumia wakati wako sasa. Use your time now. Tumia wakati wako sasa. Use your time now. Tumia wakati wako sasa. 2019. 2019. Is the year of gift discovery. Ni mwaka wa ufumbuzi wa vipawa. Amen. Gift discovery for my kingdom aside. Ufumbuzi wa vipawa kwa ajili ya jukumu langu la kiungu. It is the year of gift refinery. Ni mwaka wa kuchongwa kwa vipawa vingi. Hallelujah. Amen. It is also the year. Na ni mwaka pia of gift delivery. Wa kuweza kupatiwa vipawa. Find your gift. Tafuta kipawa cha. Find your gift. Tengeneza kipawa cha. Serve your gift to the world. Tumikia kipawa chako kwa ulimwengu. Hear me. Nisikie. A mango tree. Mti wa mwembe. Does not compete with an avocado. Haiwezi ikapigana vita na parachichi. I'm sorry, I used the wrong example. Oh, yes. Mention avocado. Yes. Besides, yes. People can stone you. I'm not talking about. Okay, let's use another fruit. A mango does not try to be a banana. Mwembe haiwezi ikajaribu kuwa ndizi. It just accepts who it is. Inajikubali kwamba mimi ni mwembe. Finds the right environment. Inatafuta mchanga mzuri na mazingira. It produces the best gift it can. Na inatoa matunda mzuri iwezayo. Number two. Ya pili. A mango tree. Mwembe. Does not take its mangoes to the market. Haichukui miembe yake matunda yake kwenye soko. It does not hawk itself. Yeye haijiuzi. All it does. Kile kinachofanya. Is to produce the best mangoes. Ni kuzalisha matunda miembe mzuri. The world will come looking for the fruits. Ulimwengu utakuja kutafuta ile matunda. I challenge you today. Ninakutia changamoto leo. Whatever you do in the service of God. Kile unachofanya kwa huduma ya Mungu. Give it excellence. Ipatie ufanisi wa juu. If you play the keyboard. Kama unacheza kinanda. And Tom Brooks is here. Na Tom Brooks yuko hapa. Play for him. Mchezee. Amen. Amen. If you play the bass guitar. Kama unacheza bass guitar. And Abraham Laborion is here. Na Abraham yuko hapa. Play for him. Mchezi. Hello. Hello. Am I talking to you today? Nasungumuza na wewe leo. Am I talking to you today? Jemi nakusungumzia leo. Allow God to build. Ruhusu Mungu akujenge. And let the world press a demand. Na wacha ulimwengu utamani. Let the world look for you. Wacha ulimwengu kutafute. Influence the world. Athiri ulimwengu. With a God given gifts. Kwa vipawa ulivyopewa na Mungu. That you carry. Ambayo umebeba. Touch the world. Guza ulimwengu. You are here to meet a need. Uko hapa kukutana na kuleta jawabu. The reason kwa you exist. Mahali unapokaa. I prayed this morning. Niliomba asubuhi. I was telling God my father. Nikawa namwambia Mungu baba yangu. The reason I am on planet Earth. Sababu niko ulimwenguni. Is to solve a problem. Ni kwa sababu ya kuleta suluhu kwenye tatizo. Show me the problem. Nionyeshe tatizo. Increase capacity. Niongezee uwezo. And ability. Niongezee to solve the problem. Ya kuweza kusuluhisha tatizo. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord. Asante Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hallelujah. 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 Bless you Lord.
Just lift up your hands. Ask the Lord to touch what He has put in your life. Refine what He has put in your life. Thank you, Jesus. Asante, Jesus. Light in the darkness, my God, that
wako. Are you ready for your assignment? Uko tayari kwa ajili ya kazi yako. Are you ready to go all the way? Uko tayari kwenda barabara zima. Are you ready for the manifestation of His glory? Uko tayari, uko tayari kwa utukufu wake kudhihirishwa. Just lift up your hands and thank the Lord right now. Inua mikono yako mshukuru Bwana sasa. Let the Lord know. Let the Lord know you are ready. Wacha Mungu ajue uko tayari. Thank you, Lord. Asante Bwana. Hallelujah. Asante Bwana. I wanted to pray with a lady yesterday by the name Anita Mutoro. Nataka kuomba na dada ambaye anaitwa Anita Mutoro jana. I don't know if she's here today. Sijui kama yuko hapa leo. Anita. If you're here, come. Kama uko hapa nje. She here. Je, yuko hapa? She here. Je, yuko hapa?